Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya YouTube. Karibuni shambani Mulap Farm. Na leo tupo shambani tunaandaa sehemu ya kupanda majani yetu ya Super Napier. Na tumepata simu nyingi, watu wengi wakutuuliza majani unayapandaje na mbegu unakuwa una inaonekana vipi na ukinunua inakuwaje. Kwa hii ndio mbegu tunayotumia ya Super Napier. Hii ndio mbegu tunayotumia na leo tunataka kuwaelezea namna mbili. Subi kwanza nani gift? Namna mbili au tatu namna ya kupanda majani ya Super Napier. Namna ya kwanza tutaelezea kwa namna ya mashimo. Tumechimba mashimo kwa ajili ya demonstration ya kuonesha mfano, na tumechimba hii tuta kwa ajili ya kuonesha mfano namna gani ya kupanda majani ya Super Napier. Na hii ndio Super Napier. Sasa tunaweza gift inaweza kuikata kwa ajili ya kuipanda. Tunaweza pingine mbili mbili. Kwa kama hivi unavyoona ndivyo tunavyotengeneza mbegu. Kwa leo tunataka tuoneshe kabisa namna tunavyofanya hii kazi. Kwa hizi ndio mbegu tunazotumia kupanda Super Napier. Tunatumia pingili. Kwa kama unavyoona ni tumia tupanga tunakata. Sasa kinachofuata kwenye shimo letu inabidi Freddy tuchukue mbolea pale ya mbuzi, chukua na ndoo pale, jaza mbolea ndio nayo. Tuelekeze. Kwa hiyo tunapanda Super Napier. Kwanza katika shimo tunaweka mbolea kwenye shimo letu. Yaani gift ongeza shimo tena kwa ukubwa ili walione vizuri watazamaji. Kwa tupo katika practical demonstrating. Tunaonesha hapo inatosha. Na ile tunaonesha kiuhalisia namna ya kupanda majani ya Super Napier. Kwa sisi shambani hivi ndio tunavyopandaga na inafanya kazi. Na tukaamua kutengeneza hichi kipindi cha leo tuoneshe practically namna gani ya kupanda majani ya Super Napier. Kijana wetu leo hajavaa buti. Naona buti ameifua. Kwa nadhani wengi ndio mkajiuliza kwa nini hajavaa buti. Lakini buti anayo. Atakuwa tu ameifua leo. So ala kijana kule ameenda kuchukua mbolea. Kwa tunamsubiria. Tutamsubiria sasa anaweza kuwaelezea. Kwa upande huu tulipanda hii Super Napier kama unavyoona. Tulipanda kwa ni mbegu, tulipanda kama mbegu. Tukaipanda kwa mduara. Tulipanda hii kwa mduara. Kwa ni shimo, tumeneza shimo kubwa, alafu tukazichomeka hizi pingili. Tukawa tunazichomeka hizi pingili moja moja kuzunguka hilo ili shimo, and then tukapata hizi. Ndio mbegu zetu hizi tumepata. Na hapa zilipo kama unavyoona bado ni ndogo sana. Bado changa. Kwa hiyo ni mfumo mwingine ambao sisi tumeutumia kama wazalishaji wa mbegu. Kwa hapa sivi ni kuoneshe vizuri. Kama hapa unavyoona, unaona ni shimo, ni duara. Umeona eh? Na hii unaona pale? Na yenyewe hapo ni duara. Kwa hiyo tulitengeneza hivyo ili tuweze kuhifadhi hizi mbegu zisipotee, maana tulizinunua kipindi cha kiangazi sana, kwa kiangazi kikali sana. Kwa hapa ikawa rahisi kuweza kuzi maintain kupotea na tuweze kupata hii mbegu puncture one hii. So turudi tena huku, naona kashaleta tayari mbolea. Kwa gift tunachokifanya tuonesha watazamaji, tunachukua mbolea tunaweka hapo, tunachanganya na udongo. Kwa hii tunaonesha watazamaji wetu ili muweze ongeza mbolea kidogo nani Freddy, ili muweze kupata kitu kizuri. Inatosha.
kwa tunachanganya hiyo mbolea na udongo. Tunachanganya tu vizuri. Baada hapo tunachungua pingili mbili. Kwa Fredi hapo chukua pingili mbili. Tuwaoneshe watazamaji. Kwa hizi pingili kama unavyoziona, Fredi kwa naomba tuoneshe zile sehemu za kuota. Ili tuwaoneshe namna gani ya kupanda. Kipi kinakaa juu, kipi kinakaa chini. Kwa kama unavyoona. Kwa hapa mbegu itatokea wapi? Inatokea hapa. Mbegu inatokea hapa. Na huku juu itatokea hapa. Kwa utapata mbegu inaanzia pale na pale. Na hii nyingine. Naipanda nyingine tena hiyo Super Napier. Kwa hapa na mbegu inatokea wapi? Hapa. Hapo na hapo. Kwa hili ni shina moja, sio? Hili ni shina moja, okay? Na tunamwagia maji. Haya ni maji yetu ya wanyama. Tumesafisha banda kwa maji na virutubisho na mbolea pia. Mbolea asili kabisa. Inatosha, naona sija kapotea. Ah, tuje hapa tena. Tuchanganye mbolea tena hapa. Kwa kama mnavyoona watazamaji, hii ni practical. Tunafanya kuwaelekeza namna gani ya kupanda majani yetu ya Super Napier. Wako wengi wametuuliza. I have brother from Zambia aliniuliza namna gani ya kupanda na akashauri tutengeneze video ambayo inaonesha tunapanda. Tukachukua mbegu tukapanda. Namna gani tunapanda majani ya Super Napier. Kwa tena tuwaelekeze tena watazamaji wetu inavyokaa mbegu. Na mbegu inakaa kuna engo ya 45 na 90. Kwa natokea pale, natokea na pale. Unaona? Kwa kinachozama ni kichwa kimoja kinazama, vingine vinabaki juu. Unaona? Kitatokea pale, kitatokea na hapa. Hapo tunamwagia maji. Kwa hivi ndo namna ya kupanda Super Napier. Kwa kwenye shimo. Kwa namna ya shimo, sawa? Kwa unaweza ukaamua ukapanda kwa staili au ukapanda moja, ukapanda mbili, ni wewe sasa kutokana na maamuzi yako. And then upande wa pili, hii ni aina nyingine ya kupanda, hii ni ya matuta. Kwa hiyo tutawaonesha namna gani ya kupanda kwenye matuta. Kwa hiyo kwenye matuta pia tuchukue mbolea tutandaze, alafu tutengeneze mfereji. Ili tuwaoneshe namna gani ya kupanda Super Napier kwenye tuta. Na kwa nini tunapendelea tuta? Kwa sababu inaweza kastore maji mengi, maji yakihifadhika mengi asipotee maji. Kwa mmea ukakaa kwa muda mrefu na maji. Kwa hapo tushika mstari wetu tunaweka mbolea kwenye mstari. Tunaweka mbolea kwenye mstari. Na hii tuweze kupata matunda mazuri. Kama tunaweka mbolea na tunatengeneza kwa namna hiyo. And then kuna option moja na option mbili. Option ya kwanza tunaweza tukachukua mmea tukaulaza na tukaufukia wote mzima, au tukachukua mmea tukauweka katika asema degree 45.